Mheshimiwa Spika Bunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abubakar, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mawaziri wote mliopo katika hafla hii tukufu, mwenyekiti wa baraza Sheikh Mataka, katibu mkuu wa baraza Nuhu Mruma, viongozi wetu wa dini nyingine, sikwambii ndugu askofu kutoka CCT ambaye amewashangaza watu na kuwazindua mashekhe wa imara, wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mabalozi as-sufara al-kiram, wakurugenzi wote, makamishna wote, wageni waalikwa wote, viongozi wa baraza wote kwa ujumla wao, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama na wote waliotajwa katika udororo wa viongozi waliotajwa katika kuarifishwa hapa. Lakini siwasahau ndugu zangu wa bunge na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, maneno yetu ya katika salamu zilizosomwa na katibu wetu Nuhu Mruma, mimi nina maneno kwa ajili ya kuandaza ili uje uzungumze na umma Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bali uzungumze na taifa zima la Watanzania. Ni ukumbushe umma wa Kiislamu katika nasaha zangu fupi kwa maneno ya al-Imam Malik bin Anas rahimahullah. Ametuambia, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Kiswahili cha maneno haya, hautatengenea mwisho wa umma huu ila kwa kile ambacho umetengenea mwanzo wao. Yani umma huu hauwezi ukafanikiwa ila kwa kufuata yale ambayo yamefanywa na waliowatangulia kabla yao. Sasa hivi tumekuwa tunafanya mambo ambayo yametoka katika utaratibu alioamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru kwanza, mwezi wa Ramadhani tumepata nafasi kubwa sana ya kuwaona watu wa aina mbalimbali kufanya mambo ya kheri, kuwafuturisha watu, kutoa sadaka mbalimbali. Tumeona mashirika ya umma, tumeviona vyombo vya serikali pia, tumeona matajiri wakifuturisha, lakini tumeona pia wabunge wengi wamefanya kazi hiyo mwaka huu. Lakini hata taasisi za kifedha zimefanya kazi kubwa ya kufuturisha watu waliofunga, na watu binafsi pia wamefanya mambo hayo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wasiokuwa Waislamu wameonekana kufuturisha, na waheshimiwa mabalozi pia wamefuturisha sana mwaka huu, wengine wamerudia. Hii ni kuonesha namna gani tunaishi kwa wema na kwa uzuri katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo ili tufanikiwe, lazima tushike mwenendo wa watu ambao wametutangulia. Nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa Askofu kutoka CCT akimwaga vitu hapa na akasoma aya zinazotuelekeza kujenga mshikamano na umoja.
pale aliposoma aya wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, ni kutuonesha kwamba hakuna nafasi leo ya kufarakana. Nafasi iliyopo ni ya kujenga mshikamano zaidi na kujenga umoja zaidi, kujenga umoja wa kidini, kujenga umoja wa dini mbalimbali, lakini na kujenga umoja wa kitaifa. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ametukumbusha Mheshimiwa Askofu kutoka CCT katika aya aliyoisoma. Mimi niongezee mkia kwamba katika mafunzo ya Uislamu kuna kitu kinaitwa at-taamul ma'a ghairi al-muslimin wa at-taayushu silmi, yani kuamiliana na wasiokuwa Waislamu, kutendeana, kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa amani. Haya ni mafunzo ya Uislamu tumefundishwa, na kila mmoja katika sisi anajua, na mashekhe wanajua sana kwa sababu wamewafundisha sana na ndio kazi yao. Kama pale tunapojikumbusha Mwenyezi Mungu anaposema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Tafsiri ya jumla ni kwamba Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi Waislamu kuamiliana na wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hawana ugomvi na nyinyi. Mwenyezi Mungu anapenda sana watu waadilifu. Hao ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya namna ya kuishi. Hivi karibuni kumeonekanwa katika vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinaonyesha kama kwamba kuna watu wanaosema vibaya Uislamu, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha kama inanasibishwa na Wakristo hivi, sisi tunasema sivyo, sio kweli. Hakuna hata Mkristo mmoja anaweza kuwafanyia fujo Waislamu. Haijawahi kutokea tangu nyuma na mpaka leo hatujaona vitu vya namna hiyo. Tunaishi vizuri sana, na ndio maana unaona hata Mheshimiwa Askofu hapa amekuja kuzungumza vizuri sana mpaka tumefurahi. Na hata rais mstaafu hapa alikuwa ananiambia kwamba kazungumza vizuri sana Mheshimiwa Askofu. Mheshimiwa Askofu, umezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu akupambe. Kwa hiyo hakuna vitu vya namna hiyo, ni watu watakutia uchokozi tu na kutaka kuwafanya Waislamu waamke, waingie katika fujo, wajiingize katika jambo wasilolijua kwa kudhani kwamba Wakristo wanawafanyia fujo. Hakuna kila jambo unaloambiwa afu ukalishika. Lazima jambo kwa muongozo wa Uislamu likitokea lazima lifanyiwe fikra. Mtume anasema lazima kutadabbar. Kitaka kufanya jambo zingatia, fikiria, afu angalie mwisho wake utakuwa vipi, na kuhakikisha kwamba jambo hilo ni la sawa sawa. Mungu ametuambia wazi, akimjili mtu fasiki fatabayanu, fanyeni upelelezi, msifanye haraka kuweza kuzungumza au kuhamasika na mambo ambayo yanapitishwa. Na katika zama hizi za AI, adh-dhakaul istinai au akili mnemba, ni zama za kuangalia sana, kwa sababu inatumiwa vibaya sana hii adh-dhakaul istinai, na inaweza kaingizwa hata katika masuala kama hayo kwa ajili ya kuogombanisha Waislamu na Wakristo, jambo ambalo hakuna. Sisi tunaendelea kuishi vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na Wakristo na watu wa dini nyingine tumeishi vizuri sana kiasi cha kwamba inaweza ikawa mfano katika ulimwengu. Maisha yetu hapa na wasiokuwa Waislamu inaweza kuwa ni kiigo katika ulimwengu mzima, namna gani wanaishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha watu wa huko wakatufuata sisi kuangalia tunaishi namna gani. Na ndio maana tuna chombo tunakiita interfaith ambacho kinaunganisha juu ya watu wa dini nyingine na sisi Waislamu katika kujenga mambo mbalimbali yanayohusiana na dini zetu, lakini yanayohusiana na amani, yanayohusiana na uadilifu, yanayohusiana na maadili, yanayohusiana na kujenga nchi na maslaha ya taifa. Msemo wangu kwa Waislamu, tusijaribu kuchokozeka. Mtu akikuchokoza usikubali kuchokozeka. Jambo la kweli halijifichi, lakini jambo la urongo
mara moja tu hubainika. Tusikubali kuchokozeka, tuendelee kuishi maisha yetu mazuri ya kuwa pamoja, kushirikiana, kuendelea kujenga nchi yetu kwa kheri na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vitu nataka mviguse kidogo katika dakika 15 ulizopewa. Wenzako watakufanyia hasad. Ukiwa na mali utafanywa hasad, na ukiwa na cheo utafanywa hasad, na ukiwa ni kiongozi kabisa wa juu utafanywa hasad. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni neema. Na ndio Mtume katika hadithi yake ndefu kipande cha mwisho akasema, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema ni mwenye kusudiwa. Yani wewe ukiwa na neema, elewa utahusudiwa. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alieleza akasema, inna li ni'amillahi a'daan, hakika zina neema za Mungu maadui. Yani neema za Mungu zina maadui. Faqil, akaambiwa manhum, ni nani hao maadui? Qala, akasema alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlih, maadui ni wale ambao wanafanyia husda watu juu ya fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Akayafasiri maneno hayo Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akasema ma kanat ni'matullahi ala mri'in illa laha hasidun, haipatikani neema kwa mtu ila itakuwa ile neema ina mtu anaifanyia husda mtu yule. Kwa hiyo hasad ni jambo la kawaida na ni jambo lipo, kinachotakiwa ni kuwa na subira. Na hasad pia ni jambo ambalo linatokana na maadui, na uadui ni kitu sio cha kukiogopa, kwa sababu Mungu anatuambia, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-jinni wal-ins yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wama yaftarun. Aya hii maelezo yake ya ujumla, sitaki kufasiri neno kwa neno. Maelezo yake ya ujumla ni kwamba kila mtume tumemfanyia adui. Kila mtume ana adui yake, kutoka kwa majini ana adui huko ujinini, na kutoka kwa binadamu ana maadui kutoka kwa binadamu. Na hivyo ndivyo mwana wa chuoni, kiongozi, utakuwa na adui ujinini, utakuwa na adui binadamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hapa katika maneno haya. Lakini mwisho akasema fadharuhum wama yaftarun, waachilie hao maadui na wanaoyazusha, usihangaike nao. Wewe waachie wafanye uadui wao, wewe endelea na yako. Wanafanya uadui kwa sababu ya hiyo neema, wewe usishughulike na hao. Mtu mmoja katika wanazuoni wakubwa anasema, la yakmulu alimun fi maqami al-ilmi wala qa'idun fi maqami al-qiyada hatta yubtala bi arba'a. Anasema hakamiliki mwanachuoni katika eneo la ilmu, wala hakamiliki kiongozi katika eneo la uongozi wake mpaka aondwe, mpaka atiwe misukosuko, mpaka atiwe mitihani ya mambo manne. Jambo la kwanza akasema shamatatul aada, ni kuombewa vibaya na maadui. Ukiwa kiongozi, uwe mwanachuoni, uwe shekhe, uwe walii, uwe sharifu, uwe imamu, uwe mufti, uwe nani, uwe kiongozi wa mambo mengine, uwe kiongozi wa serikali, kwa namna yoyote ile na kwa nafasi yako yoyote ile, mambo manne lazima yapo. Anasema jambo la kwanza ni shamatatul aada, kuombewa vibaya na maadui. Huyu mtu mpaka leo haumwi, chuma nini hiki? Huyu mtu mpaka leo hafi bwana, mpaka leo tu wakelipo. Kwa nini hafi huyu mtu? Kamezahirizi nini? Kunakuwa na maneno ya namna hiyo, unaombewa vibaya na wale maadui. Lakini jambo la pili akasema wa malamatul asdiqa, kulaumiwa na marafiki, watu waliokuzunguka, wale watu wa karibu. Kila ukifanya jambo ungefanya hivi ndio ingekuwa sawa shekhe, kila ukifanya hivyo ungetuambia sisi tungekuelekeza. Basi hayo ni mambo yapo kwa kiongozi. Lakini akasema jambo la tatu